mwaishika shilingi 1,100. Ujawai? Sijawai. Ah! Sijawai. Na sasa? Nimeshika. Umeishika? Umeisikia na ukaifeel? Mm. Unaweza ipata mahali pale? I think nitaipata. Ruth, kuna namba ambayo umetoka nayo nyumbani, sijui umetoka nayo wapi, kuna namba ambayo unaisikia sana, unaihisi sana kwa roho yako. Mm. Sijui ni gani. Your time starts in 3, 2, 1, Ruth. Chagua sanduku moja. Ay! Ruth! Umekusema umekuwa ukiona show? Umekuwa ukiona nikijaribu kuwahimiza watu jaribu kuacha sanduku fulani, sijui nini. Siwachi, nimechagua hii. Hii tu ndio umetoka nayo, kulimetoka nayo. So you're happy kwamba umekuwa mtu wa kwanza kufika mahali hapa na ukarukia hiyo, kwa sababu mtu mwingine angechukua hiyo, ungechukua gani? Hajakuja ni mimi sasa nimechukua. She's tough. But I'm tough. Wacha sanduku namba 2, chukua shilingi 2,000. Nimeshika hii. Ninachukua sanduku. Nachukua sanduku. Unajua kuna watu wanaona nini kiko ndani hiyo sanduku? Sawa. Kuna watazamaji mnaona. Nimechukua hii. Kwa hivyo hata niache kupiga hii perepepe mingi na mpiga. Niko hapa. Cheza Lotto Moto. Nipe bahasha yako. Ruth, ulikuwa mtu wa kwanza mahali hapa. Nimeona uko na macho ine. Unaona? Njoo mahali hapa. Kuna mtu nyuma yako akona sufuria. Hebu tumbukiza hizo pesa ndani hii sufuria kwa sababu sio zako. What do you think I have kwa mkono yangu? Kwa sababu Final K. Nishaitoa kwa mkono yangu, Ruth. Itarudi. Hey. Ruth. Leo hii. Hey. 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 Ruth, umetoka hapa na 43 to spend in TV on top of it. Umpieta. Easy to assassinate. And Ruth goes home now the 43-inch Android TV na on top of it. Anaenda na home theater. Cheza Lotto Moto. Kwa majina, naitwa Ruth Akinyi. Nimetoka Njiru. Nimekuja kucheza Lotto Moto. Nilikuwa naicheza every day. First thing nikiamka naanza nayo. Na nilikuja na nimepata iko na experience nzuri juu tumecheza. Nika pick box, nika win TV ya 43 inches na home theater. Nimefurahia sana juu sikuwa na expect hiyo, nilikuja kucheza. Naweza himiza watu wote wenye wako nyumbani wajaribu. Weka hata 20 yao ama 100 yao, wanaweza kuwa washindi. Nimekuja hapa, nimeona ni kitu mzuri, nimefurahia hiyo game na nitaendelea kucheza. Usisahau kucheza Lotto Moto. Unaweza shinda hadi milioni 2 kwenye M-Pesa. Chagua lipa na M-Pesa. Paybill number, weka 7577. Account number, weka neno Moto. Kisha weka star na nambari yako ya simu. Weka kiwango chochote cha pesa kuanzia shilingi 50 hadi 2,000. Lipa kisha subiri draw. Ujumbe huu umeidhinishwa na BCLP.